mitandao ya kijamii katika kushirikisha na kuchukua maoni ya umma katika masuala kadhaa ambayo yanahitaji umma kushirikishwa. Akizungumza baada ya kongamano la mashauriano mjini Kilifi, Aneth Nerima, mwanachama wa tume ya haki za kibinadamu ya Kenya KHRC, amepongeza kaunti ya Kilifi kwa juhudi zake za kutumia majukwaa ya mtandaoni kwa ushirikishwaji wa umma, akielezea hatua hiyo kama hatua muhimu ya kuelekea kuwahusisha kikamilifu vijana katika shughuli za kaunti ambao kwa pakubwa ni watumiaji wa mitandao hiyo. Nafasi hii imewapatia wale Gen Z kwa mfano ambao wengi wao wako kwenye mitandao fursa ya kuweza kutengamana na pia fursa ya kuweza kucontribute katika masuala ya bajeti. So ni kitu ambacho tunakipongeza na pia kusema ya kwamba kuna fursa ya kufanya improvement kwa sababu kwa muda mwingi pia imefanyika, lakini sio kwamba watu wote wamepata fursa ya kupata kuzungumza. Hata wale watu wa county wenyewe pia wamekuwa, kwa sababu wengi wao pia umri umesonga kidogo, utapata kutumia ile mitandao imekuwa bado ni shida. So tutasema kadri siku zinavyoenda ni fursa ya kuweza kuifanya iwe bora zaidi. So mmoja anaweza kuwa kwa X where people really give out their views, na unajua X inakuwa ni more effective kwa sababu mtu ana uhuru wa kutamka na kuongea chochote, nobody sees you. Unaweza hata ika jina lingine pale, but of course you participate effectively. Unaona ile one on one wakati mwingine ina uoga fulani, unafikiria ikimwambia huyo hivi na hivi na hivi na hivi baadaye ataenda kufanya vitu kwa vingine, lakini kule vijana ndio saizi wako, kule vijana wako kwa X saizi, wako kwa Facebook, wako kwa Instagram.